huyo kesho nayo nayo. Leo nataka kukuambia ati kidogo kidogo ushajichuja. Mtu wangu nakoga degree holder msee. Bwana sikona ba. Kidata msok for girls in Solomon. Ah, but of course, relax, cheki cheki. Si unajua ile docket yenye naingia. Sasa si nyinyi ni mbogi. Lazima ndo apeleke na rieng. Eh. Juli jueta sosi wana papa. Na kwa streets ma orphans on a dread juwezi ya foda baba. Hato kinipea lada bado nda stike e music siwezi panda. Panda tumetoka mbali area black and white tukiwa na panda. Na my grandma aliniambia nisiwai complain ya weather kama mimi sio McGregor ya mafama. I remember back in the days when you talked about these days. Now we are bursting flames, spinning rhymes as we pray that our coming days will shine bright as it rains. That our family name will be hung among the greats. So tell my mama that I'm just trying to make her smile when she hears my voice on these airwaves. Frankly Sony King wana njevu wache skwe fan, wache usijaribu kwa kutika fan. So girl child anadayana ball na kuna the real dad anadayesi fan. Nilikuambia na useme kushindari wa Kiswahili hido. Iti hato kitrena kuna probability ya wekwa on board. Bila saxophone kejani familia itabidu mwa jazz cause awezi wabo. Frankly speaking, frankly speaking. Night with thugs were long, na hapo ndo na realize get ya uhitaji kwenda gym kuwa strong. Nilifanya main character kwa script waliforge. Ready made done kwa romantic color na see a warning like stop. Nilirealize sisi in the top but wametukava na sweater. Ile spotlight ilikuwa to help kupass through iko kwa mfuko ya hater. Yuli mimi mnapenda ni danger church. Kuna watu wa kolesha na maskini ndo wa maspenda. And we are from the school of hard knocks. We are made of polyester. The only way you see me clearly is for you to your eyes with the word of God. A mirror Jesus reflection. I studied the Bible like a fresh who just started a semester. To be his soldier armed with the truth. Ready to rightfully divide it no matter the dangers. Only king yuko but shtuka. Cause ambassador amefika. Kings itabidi wameshushwa. Serve Jesus or serve the ancestors. Moto katikati ya mawe tatu nyanyangu mama uja kiwa storyteller. Story zake zilikuwaga over the bar walimpendaga pia matenda. Radio kwa mabega akisikiza benga. Wazake ni za wisdom na leska kile na mbabega. Na we were not born the same. Wengine walizaliwa na kulelewa kwa ile mta ya magondi pombo pikiwa na mabeshte ulewa. Ukijipata kwa cheni utapewa. Sina appetite ya kula vako hata kama nilivuta mkia kwa ile daro. Na hopes na courage kwa kile interview atakawala wakubwa sijaona kando. Tuna light our path na matchsticks na candles. Tuna light this wala wa KPLC wa wifi wa kidis wa bundles. All this ni daily struggle. So siulize kiatu tu bali pia sandals. Usiulize kiatu tu bali pia your soul. Kwa mfano, wejite mkutano, ujulize hili jambo. In the middle of this daily struggle still maisha sumepewa. So taishi amu taigambo cause we no maana. Light of the world na kwa alo njawe ni mana. Si madondo liturul jana na leo bado inafanya same difference neti na chumvi. So progress kiasi tumelan kwa appreciate kwa hero disi lazima tuone vumbi. So everyday people are waking, hoping, stepping. Na steps kenda wrong yo jambia hope up. Na ili lenda right yo jambia it was dope. Franklin speaking. I'm just frankly speaking.